السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Tukiwa kwenye siku 28 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumi la mwisho, imekuwa dharura, ndugu zangu wasikilizaji, ya kuzidisha kipindi kwa sababu ya wingi wa maswali yenu yenye faida sana, Mungu awajazi khairi. Kwa hivyo inshallah tutazidisha tena kikao cha tano kwa leo inshallah, ili uyapate maswali na ili tupate kujibu maswali yote inshallah kwa siku hizi zilizobaki katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Swala letu la kwanza. Je, shekhe, pana swala inojulikana kama swalatu qadha'i ma fatat min as-salawat, swala ya kukidhi swala zilizofutu, swala za ya kukidhi swala zilizokupita. Na nia yake pia ikafundishwa ni kusema na waitu lima fatani min salati dhuhri, utaje na raka. Na waitu lima fatani min salati al-asri, na raka uzitaje. Na waitu lima fatani min salati al-maghribi, raka tatu. Na waitu lima fatani min salati al-isha, na waitu lima fatani min salati subhi. Na ni swala ambao hii huswaliwa kesho Ijumaa kulingamana na mashirio la suala. Watazamaji wetu na wafuatiliaji wetu, hadha la asla lahu, hili ni jambo ambalo halina msingi katika dini, bali ni jambo lililowekwa tu na ni jambo ambalo ni makdhub, jambo ambalo ni la urongo, la kukadhibishiwa sharia hii na mwalimu wa sharia ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili ni jambo ambalo halina asili, bali ni katika urongo na batili. Na mwanadamu, mtu akipitwa na swala na asizikumbuke, yataharra dhuhran au asran au ishaan au maghriban au fajra, yataharraha kwa maana ya'malu bidhannihi wa yusalli ma ghalaba ala dhannihi walillahi alhamd, atatenda, atalipa kwa dhana yake na kughilibu dhana yake na kuswali juu ya kughilibu dhana yake, kwamba kuwa hapa naona nimelipa. Ndivyo jinsi sheria ilivyotufundisha, tena fi ayi wakati. Sikiliza ulama wetu wasemaje. As-salatu ibadatun, swala ni ibada. Wal aslu fiha at-tawqifu, na asli katika ibada ni at-tawqif, ni jambo ambalo limetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa talabu qadha'iha wa bayanihi tashri'un, na kutaka mtu kukidhi sala na ubainifu wake, hilo ni sharia. Kwa hivyo ikiwa itakuwa ni sharia, sikia ulama, wadhalika la yasihu an yarji'a illa ila kitabillahi wa sunnati rasulihi, haifai kurudi isipokuwa mtu kurudi kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal ijma'i almustanadi ilayhima au ila ahadihima, na kurudi kwa ijma' ilotegemezewa kwa Qur'ani na hadithi ama kwa mojawapo. Walam yathbut ani nabi sallam, hili jambo halikuthubutu kwa Mtume wala an ashabihi wala kwa masahaba zake radhiyallahu anhu, wala an a'immatil huda wala kwa wanavyuni wetu waongofu, Mungu awarehemu wote, annahum sallu hadhihi salat, kwamba waliswali swala hii au waliamrisha swala hii au walihimiza ama waliifanyia raghaba. Walau kanat thabitatan, hili kama lingekuwa limethubutu, wangalilijua masahaba na wangalilituletea sisi na wangaliongeliongoza wanavyoni wetu waongofu baada yao, lakini halikuthubutu hilo kwa yoyote kutokamana nao kwa maneno wala vitendo. Fadalla dhalika, hilo likajulisha, ala anna ma dhukira min salati alqadha'il umri
kukidhi swala ya umri uliompita mwanadamu zilizopita, bid'atun fi shar'i, hili ni jambo la uzushi katika sharia, lam ya'dhan bihi Allah, Mungu hakuliidhinisha. Kisha wasikilizaji wetu, wala yajuzu nashru hadhihi risala, message hii haifai kuenezwa, walan tuthaba ala dhalika, wala ukieneza hupati faida wala hupati thawabu. Kisha mwisho nawaambia, tusighurike na hili kutendwa na baadhi ya watu ama na baadhi ya misikiti kabisa, tusighurike na hilo. Falhaqu la yu'rafu bikathrati alfa'ilin, haki haijulikani kwa wengi wanaoifanya. Wa innama yu'rafu bil adillati shar'iyya, haki inajulikana kwa dalili za kisharia. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala lingine, assalamu alaykum wa rahmatullah, ni suali lakini naona maswali yangu hayajibiwi, ama si ya muhimu? La, maswala yote yanajibiwa, na ikiwa halikupatikana jawabu kwenye kikao fulani hupatikana kwenye kikao kinachofuata, ndugu yangu. Na billahi maswala yako ni muhimu, na yote wanauliza ni wangu, fuatilia, kwa sababu fatawa ni mara mbili kwa siku, na leo itakuwa ni mara tatu biidhinillahi alkarim. Sasa suala linasema, katika swala ya Idi, raka ya kwanza ina takbiri saba, ya pili takbiri tano au sita, pamoja na ile takbiri ya kuinuka, kama ndivyo nilivyoelewa, lakini itakupa ufafanuzi. Wafuasi wa al-Imam Abi Hanifa al-Hanafiyatu wanaona kwamba kwa raka ya kwanza ni takbiri tatu ukitoa takbiratul ihram, na raka ya pili vile vile ni takbiri tatu kwa kuitoa takbiratul ihram, al-Hanafiyya. Al-Malikiyatu wal-Hanabila yarawna anna adada takbirati fi rak'ati al-ula, wanaona idadi ya takbiri ya raka ya kwanza ni saba pamoja na takbiratul ihram, na raka ya pili ni sita isiyokuwa pamoja na takbiratul ihram. Na katika raka ya pili sittu takbirat ma'a takbiratil qiyam, msimamo wa pili al-Malikiyatu wal-Hanabila. Ash-Shafi'iyya, ambao ndio sisi sote tunaofuata msimamo huo, yukabbiru fil ula sab'a takbirat, wanapiga takbiri saba katika raka ya kwanza, maada takbiratul ihram, isiyokuwa takbiratul ihram haihisabiwi. Wa fi thaniyati, na katika raka ya pili, khamsu takbirat, napiga takbiri tano, maada takbiratul ihram, isiyokuwa takbiratul ihram. Kwa hivyo takbirun fil idaini fil ula, takbiri katika idi mbili, raka ya kwanza ni sab'an qabla alqiraa, takbiri saba kabla ya kusoma, maada takbiratul ihram. Wa fil akhirah, na nyingine au raka ya pili, khamsan, unapiga takbiri tano kabla alqiraa, kabla ya kusoma, maada takbiratul ihram. Na huu ndio msimamo ambao wengi tulioushika na tunafanya hivyo. Wallahu subhanahu wa ta'ala aalam. Mtu wako ambaye yuko nyumbani, hafungi Ramadhani, haswali wala si mgonjwa, je, yafaa kumtolea zakatul fitr? Wallahu alam, haifai kumpa zakatul fitri mtu huyo, lakini wafaa kumfanyia wema na kumsaidia kwa misaada mingine, huenda moyo wake ukalainika, akaongokewa na kutenda ya sharia ya Mwenyezi Mungu na kuhifadhi hizi nguzo tano na shaairi zake. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Swala langu ni hili, katika familia mama na baba na watoto, mmoja wao ameaga dunia, je, muhusika anayefanya zoezi la kutoa zakatul fitr anaweza kumtolea pia yule aliyefariki? La tajibu zakatul fitr anil mayyit, haijuzu,
haiwajibiki zaka za fitri kumtolea aliyekufa, alladhi mata kabla ghurubi shamsi akhiri yaumi min Ramadhan, aliyekufa kabla kutwa jua ya siku ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa nini? Lianna almayita laysa min ahli alujub, maiti si katika watu waliowajibika kufanyiwa hayo. Faman mata kabla an yudrika waqta alujub, yoyote mwenye kufa kabla kupata kudiriki wakati wa wajibu wa kuwajibika hilo, fala zakata alayhi, hu hana zaka. Waman adraka waqta alujubi, mwenye kupata wakati wa kuwajibika, thumma mata kabla an yukhrijaha, kisha kafa kabla ya wakati kutoka. Thumma mata kabla an yukhrijaha, kisha kafa kabla ya kutoa zakatul fitri na ameudiriki ule wakati, ukhrijat anhu min malihi, atatolewa kutoka mana na mali yake. Limadha? Lianna hastaqarrat fi dhimmati, kwa sababu hili limestakiri katika dhima yake, wasarat deinan alayhi, na imekuwa ni deni kwake. Wallahu a'lam. Wakati wa mwisho wa kuswali witri ni saa ngapi? Thuluthi ya mwisho, kuanzia 8 mpaka 9:30 insha Allahu ta'ala. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Naweza funga saumu ya 6 na sijalipa deni langu? Wamekhtalifiana ulama kwenye kauli mbili. Wasahihu min hadhaini alqawlain, qawli sahihi katika kauli mbili hizo, huwa alqawlu biljawazi, ni kauli ya kujuzu kufunga 6 kabla kulipa deni. Limadha? Lianna waqta alqadha'i muwassa'un, kwa sababu wakati wa kukidhi ni kipindi kikundufu chenye nafasi kubwa. Walqawlu biadami aljawazi, na kauli ya kutojuzu, wa adami siha, na kutoswihi kufunga 6 kabla ya kadha, au kwanza uchangulize kadha, yahtaju ila dalil, walaysa hunaka ma yu'tamadu alayhi fi dhalik, hakuna chenye kutegemewa katika hilo. Sasa ikiwa kipindi cha kukidhi ni muwassa'un, kipindi cha 6 min Shawwal ni mudhayyaq, ni mwezi mmoja tu ukipita khalas, sasa unaweza kufunga saumu 6 kisha ukakidhi, ama unaweza kukidhi hivyo hivyo biidhnillahil karim kisha ukafunga 6, lakini utapima kile kipindi kilivyo. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.